Kwanza nikusifu. Yaani hakuna siku ambayo umeninogesha kama siku. Mama yangu mzazi enjoy. Mtoto sio mtu wa nini? Sio mkuomba, sio mkushusha. Yaani mtu unajua mama yangu alifanya kazi kubwa sana kwa ajili ya kunifunza jinsi ya kumfurahisha mwanangu. Acha wewe, Mungu nipewe nini mimi mwanadamu? Hata hivyo nimefanya tu kidogo, mimi sikutaki niambie. Wewe usiniambie. Kwa pale kidogo. Sasa hivi nikija kuna style hiyo nataka nikupe hiyo. Yaani wale wote ambao shekutana kama wale wote sasa. Mimi ndo swaba. Aisee, unataka kufunga kwa ile afanya kazi kubwa sana. Sasa nisikize mpenzi. Tamani sana usiku leo tena. Ili uje unajeshe vitu ambavyo hujavimaliza. Ni kweli, lakini sasa leo mume wangu yupo. Sasa sitoweza kuja, labda kesho. Leo mume wangu yupo. Asa unanikasirikia. Nimesha kukupinga. Sasa maswala kuniambia mumeo maana anamsha mimi roho, sio? Hapana, sio hivyo. Kumbuka nini mami? Hapo station na mheshimu, wewe unakuheshimu na yeye anamheshimu. Wewe una nafasi yako na yeye ana nafasi yake. Alafu si unajua mimi tunahitaji muda wote kwa yeye kuja hata kutoroka. Lakini kwa siku ya leo tena mume wangu fulani na mimi basi wewe. Kwa tutakuwa tunafanya nini? Nitakuja kesho asubuhi akiondoka tukwenda kazini. Mimi mimi kitu changu hapa ndio kuflash. Sinikwambia nikupe style fangi. Style hiyo hujai kupewa ni nini? Nitakuja. Hello. Mambo. Niko poa. Lakini sio kivile. Kama unavyojua shida yangu imekumisi sana mpenzi wangu. Uko nyumbani? Njoo basi mpenzi. Hapana, sio ndio njoo sasa hivi. Imekumisi mpenzi wangu. Nakuja. Ndio maana nakupendaga. Hujawahi kuniacha. Nakupenda. Bro, ukijikuta wewe ni mwanaume, yaani kama wewe ni kidume kuwapa mimba watoto za watu, oya, leo umeingia cha kike. Kwanza nashukuru kwa kunisifia kwa kuontea jina langu. Kidume ndo jina langu. Alafu kingine, na ufike maeneo ya watu, lazima uwe na heshima. Salimia kwanza wenyewe ndio wakute. Heshima gani unaotaka kupewa? Unajikuta ni mtu mwenye heshima, ungekuwa na heshima ungekuja kumpa mimba huyu. Hapa alafu ni mwanafunzi. Hebu usimalize uondo mwingi sana. Hebu niangalie mimi jinsi nilivyo. Alafu muangalie na utakataka kwa jinsi nilivyo. Mimi naweza kutembea na wanafunzi? Kwa hiyo leo mimi ndio nina mita takataka. Mara ngapi unaniita hapa kwa corona nina mita takataka? Bro, ninachohitaji kujua ni mambo matatu. Hii mimba ni ya kwako au sio ya kwako? Siwezi kutembea na takataka kama hiyo. Nitembea na mwanafunzi vipi babu? Narudia tena bro. Hii mimba ya kwako au sio ya kwako? Babu, unafanya kampeni mdogo wako ili umpatie mwanaume? Unafanya kampeni mdogo wako ili umpatie mwanaume? Kama amemshinda huko alipotoka kwa wanaume zake, wamekataa mimba, akawapelekea huko. Mimi sio mwenye huo ujauzito. Oya bro, tazama kwa makini. Umeingia choo cha kike. Yatakayo kupata usije ukatufuata.
Mantarave, mantarave. Sasa hapa kazi imeisha. Kulikuwa ni mume wangu. Baby. Mbona mapofu sikuelewi? Baby. Mbona sikuelewi, sio unazunguka nini? Mimi najua kabisa nimekumisi, afu unaweza kuzunguka ndio nini hicho? Basi mimi njoo tumalizane kwanza bibi, afu mambo mengine ataendelea. Mimi nimekumisi sana kweli. Njoo. Mambo gani hayo Sami wangu tunaanza kufanyana? Sikiliza. Nenda kucheki. Nini? Hapana mwanangu, mimi kwa kweli ninaugua na wewe. Subiri. Sasa mambo gani hayo mwanangu tunafanyana sasa hivi? Mimi nimekwambia ninaamna wewe afu unafanya mambo gani hayo? Au umeshatoka kumalizana kwa wenzako, si ndio? Wewe mwanaume gani bwana? Mimi nataka ngoja niende kuoga nikirudi. Tajipati sawa mimi na wewe. Nganga sawa, hata kama mtu umemkosea basi ndio nifanye jambo kama hilo kweli. Kwani nimemkosea, lakini sio kufanya jambo kama hilo. Mimi sasa nimekosea jambo kubwa sana. Kwanza shida nini? Mbona unaongea tu afu uniambii shida nini? Itatua sasa hivi. Sakafu. Sasa unataka tufanyaje? Mimi hali yangu ndio kaida naijua. Yaani mimi nimeshazoea katika hali yangu ya zamani. Sasa mimi nafanana na watu ambao nakutana nao, sioni kama watu wamenionea kwenye maisha yangu. Sasa mimi kwani nimekosa jambo gani mpaka nifanyie? Wanibadilishaje mimi jinsi yangu? Mimi mganga amsaidie bana, nirudishie niwe katika hali ya kawaida. Sawa. Nitakushalesha ile vyote vile maandishi sawa. Utakuwa sahihi. Tauli yako ile kama ya kwanza original. Binadamu wabaya. Binadamu wabaya. Kushalesha ile vyote vile maandishi sawa. Hapo naangalia kwangu. Binadamu wabaya. Kale kadede kadogo kwenye kabanda na kale katoto kadogo kwenye kabanda. Kale katoto kadogo kwenye kabanda. Takushalesha vyote vile maandishi sawa. Umefanikiwa. Sasa hii ndio darubini yangu. Shanyosha kila kitu.
Dawa yako hii moja tu basi. Hiyo dawa ni ya kupaka. Haya kupaka. Sawa, ndio tupake. Shida. Hiyo dawa natakiwa nipake mimi shemu yangu, sawa? Napaka afu na kuingishia. Ni dawa ya kupaka na kuingishia. Kwa sababu wakati naingishia natoa na yako inatoka yako original, sawa? Kwa sababu hiyo jinsia sio ya kwako. Hiyo jinsia ya watu. Na umekula vitu vya watu ndio maana kuwekea jinsia hiyo. Yaani hapo kama sijakuelewa vizuri mganga. Yaani unapaka kwenye ya kwako unaingiza kwenye ya kwangu ipi? Yaani sijakuelewa, hebu nieleweshe vizuri. Hiyo unakuwa nao shaizi. Hiyo sio ya kwako, ya mtu kakuwekea. Ndio. Hiyo ndo naingilia mimi. Wakati naingiza natoa na dawa yangu na yako inatoka, sawa? Binadamu wabaya we. Mganga, kwani hakuna tiba nyingine yoyote mpaka ufanye hicho kitu rafiki yangu? Hebu jifikirie eti mimi kabisa mtoto wa kiume nakaa na kufungulia miguu mganga, mimi kabisa utikisa uingize dawa uko ndio nipone. Kijana. Hiyo iko sawa hiyo baba. Kijana, naomba nisikilize. Mimi nakusaidia. So kazi ngumu kidogo tu. Kidogo tu usiingize yani kidogo tu ni kidogo tu unapona na kaa sawa. Haiumizi kwa sababu dawa unaipaka kidogo tu. Kisha paka dawa kidogo, naingiza kidogo tu, tayari narudi. Binadamu wabaya. Mama yangu mzazi, wewe hauko sawa. Yaani muda wote kumbe wewe unamaanisha kabisa uko wewe unamaanisha kabisa unataka mimi uniingilie. Yaani mimi wewe uniingilie mimi. Hiyo ndio dawa manakia. Sawa kidogo tu. Hebu niache mshezi nini wewe? Mimi sio mwenye huo ujauzito. Oya bro, tazama kwa makini. Umeingia choo cha kitu. Yatakayo kupata usije ukatufuata. Haiumizi kwa sababu dawa unaipaka kidogo tu. Kisha paka dawa kidogo, naingiza kidogo tu, tayari narudi. Kumbe umerudi mume wangu. Ni wapi sasa unatoka? Nimetoka kwenye chai mume wangu. Sasa hivi umeanza kuwa muongo kwangu. Si ndio hivyo? Sawa, labda nikukumbushe. Ninachokijua wewe, umogi na njaa mapema sana. Sasa iweje umetoka hapa nyumbani mapema sana kwenda kunywa chai kwa mama Aziza? Jana usiku sijala. Usichokijua, toka jana usiku mimi nimerudi mapema sana. Na nilijua nitakukuta mke wangu. Lakini sijakukuta.
Mama, nimelala hapa ndani. Nimelala ndani. Je, unaendelea kuniongopea? Narudia tena. Jana umelala wapi? Nimelala ndani, mama. Narudia tena. Jana umelala wapi? Nimelala ndani. Narudia, hii ni mara ya 3. Jana umelala wapi? Mama, nimelala ndani. Sogea hapa. Nakuuliza tena. Usinichungulie mimi macho yako. Jana umelala wapi? Mama, nimelala kwa kidume. Kidume? Huyo kidume ni nani? Anakaa huko. Sasa nahitaji unipeleke kwa huyo kidume, nimuone ni kidume kuliko mimi. Changanya mbalige zako, ondoka. Tangulia, naongea na mitangulia, usinitolee mimi macho. Tangulia. Kidume sio heshima, waliachwa. Oh, moyo umejaa jeraha kubwa sasa, lakini nguvu yako iko ndani ya nafsi. Simama kidume yenye nuru ya kasi. Waliona kivuli wakasahau roho. Kidume anatembea. Ndio wewe mama wangu kidume. Nani? Huyu ndo kidume? Ndio. Hapo napata picha. Wewe ni kidume. Jina lako si geni sana kwenye masikio yangu. Maarufu sana. Kwa hiyo umaarufu huo sasa unautengeneza au unautegemea kutembea na wake za watu, si ndio hivyo? Mimi ndiyo nazungumza na wewe. Kaka, mimi sitembea na mke wako, na hata huyu mwanamke mimi simjui na sijawahi kumuona. Wewe ndio unanijua mimi wewe? Muulize kidume. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Usije kuniacha nifanye kitu kibaya. Huyu ni mke wangu. Wewe ni mwanaume kama mimi. Isitoshe, kama hujawahi kumiliki mwanamke, jua mwanamke anauma sana. Kaka, mimi nakuomba nikuaminishe kitu. Kama unanipa nafasi ukuoneshe. Ni kitu gani ambacho nataka kuniaminisha? Naomba nikuoneshe. Tafadhali. Sihitaji ujitetee. Naomba nikuoneshe. Tafadhali. Okay, jambo gani? Naomba nifuate. Wapi? Uzuri kidume huja mwenyewe, ukizingatiwa ndani hakuna kuteleza. Hata ulimwengu ukijua unavumilia, kidume huna sawa giza likiingia. Oh, kidume sio heshima, waliachwa. Oh, moyo umejaa jeraha kubwa sasa, lakini nguvu yako iko ndani ya nafsi. Inawezekana vipi? Unamsingizia kijana wa watu kwamba umelala naye kwake, hali ya kuwa jinsi nilivyomkuta mazingira yake sio kuweza kulala na wewe. Mke Mungu, mmelala kwa kidume. Sio kwingine wala siku chochote. Wewe tuliotoka kwake ndo nimelala kwake. Hivi mke wangu, unahitaji roho yangu, unataka nini? Kuna kitu ambacho umekihitaji mimi sijakupatia? Unanipa? Mimi nakupenda sana mke wangu. Nakupenda sana. Nisikie huru. Mimi nimekusamehe. Hapana. Yaani haya ni kama ni miujiza. Mke wangu, haiwezekani. Yule kidume ana jinsia ya kike. Inawezekanaje wewe uende kulala kwake? Msimu umelala naye ni kumsingizia. Ila huyo mtu ambaye unamficha ni lazima nitamjua. Unajua mwanangu, kuna watu kwenye ulimwengu wana roho mbaya sana.
Kuna watu wanalombaya sana mwanangu, watu wanalombaya sana. Nadhani nakumbuka yule mwanafunzi ambaye nilikuwa natembea naye. Walikataza sana kuhusu yule binti, kwamba bado ni mdogo, pia ni mwanafunzi. Kwenda nikaenda hata jela kwa ajili ya kutembea na wanafunzi. Mbona mwanangu, mimi mwanafunzi ndio nawapenda, watamu kweli. Amenikuta. Yaani mara mia bora ningeenda jela kuliko hiki jambo ambalo nimefanyiwa. Kuliko hata kitu ambacho nimefanywa, ni mara mia ningeenda jela. Ni mwanangu amenibadilisha jinsia. Amenibadilisha jinsia. Kasema ngoja niende kwa mganga, mwanangu anipaga dawa kipindi kile, lakini nakutana na majanga zaidi rafiki yangu. Yaani bora eti mganga ananiambia mwanangu ni bora mimi niingilie mimi ndo nipone. Mimi niingilie nipone na mganga, mimi niingilie kweli mwanangu? Mimi niingilie afu ndo nipone. Inawezekana kweli? Kachukua maamuzi akasema ngoja nikirudi nyumbani nikajiue tu. Lakini nafsi yangu imekataa. Naomba nishauri mwanangu, napaswa nifanye nini? Nifanye nini mwanangu? Mbona kabisa naenda kuangamia, na wewe nifanye nini? Mimi nadhani jamaa hajafanya hivyo kwa ajili ya kukukomoa. Lakini kafanya hivyo ili uweze kujutia kosa lako. Lakini nilikwambia nini? Nilikukanya kwamba acha kutembea na wanafunzi, utapata madhara. Ina maana madhara yake ndio haya. Sasa leo nao umekuwa kama mtoto wa kike. Okay, mimi nimefikiri kitu. Mimi naamini nenda kamwombe yule jamaa msamaha, atakusamehe. Ilo wazo nimeanza kupata jibu sasa. Kama kweli alikuwa mtu kunikomoa, basi angeniua. Sahihi. Asante kwa ushauri wako. Mimi ndo maana kukubali mwanangu. Mimi ndo maana kukubali. Uzuri kidume huja mwenyewe, ukizingatiwa ndani hakuna kuteleza. Hata ulimwengu ukijua unavumilia, kidume huna sawa, giza kidume. Ndio mimi. Wewe ndo kidume? Nimekiri kosa langu, je, lote limenitoka. Naomba tusamehe kwa hii jambo ulilofanya mkubwa. Hapo umeniweza, hapo umenishinda. Sasa hapo ndo napokosea. Mimi kukusamehe na dawa ni vitu viwili tofauti. Yaani wewe kupona na mimi kumsamaha wangu vitu viwili tofauti. Mimi sio mchawi wala mganga. Mimi na mkoba. Na sisi tunaweka maagano na mizimu. Kwa hiyo mizimu, agano letu tuloliweka lazima lifuatwe. Kwa hiyo hakuna namna wewe kupona mimi kwa mdomo wangu. Lazima maagano yafuatwe. Kwa hiyo ili upone lazima uzingatie maagano. Waliona kivuli wakasahau roho. Kidume anatembea njiani na maumivu mno, hakuna aliyejua. Kidume sio heshima, waliachwa. Moyo umejaa jeraha kubwa sasa, lakini nguvu yako iko ndani ya nafsi.
Nani yako? Huyu ni rafiki yangu. Nimekuuliza nina maana moja ama nyingine ili kujua ukaribu wenu, pia hichi ninachokiongea kisije kikaleta tofauti. Sisi tunaelewana? Mr. Kidume. Samahani sana kwanza. Vipimo vyako nimevifanya na haya ndio majibu. Natumai unamwamini rafiki yako, sio? Ana shida ndugu yangu kabisa, ana shida. Sawa sawa. Nimepima takriban vipimo 6. Vipimo 6. Nimepima typhoid, nimepima malaria, nimepima UTI, nimepima HIV. Pia nimepima hata yale maradhi ambayo unasemaga bawasiri, yote nimevipima. Ila kitu ambacho kimenistajabisha au kimenifanya nishtuke baada ya kupima mkojo, hivyo vipimo nilivyovitaja vyote hana shida, isipokuwa kwenye mkojo ndipo paleleta shida. Kichocho hicho. Hapo ni kichocho. Bisa ikojoa mkojo nauma kichocho hicho. Daktari kichocho. Sio kichocho. Nimekuta ni mjamzito. Dokta, inawezekana vipi mtoto wa kiume kubeba ujauzito? Saa 2. Nilikwambia kabisa hiyo hospitali unataka ni uhakika. Muona mambo unaleta sasa. Hivi tuko anavoja kutukana kuna unanicheka hapo. Au viongo unaponesha mimi. Kidume, hebu nisikilize. Hichi ninachokiongea niko serious. Na ndio maana hapo awali nikamuuliza wewe ni nani yako. Cheka. Mimi nilikwambia nipeleke stay na hospital. Hizo hospitali zingine hizo hamna chochote. Mbona kuja kusalilika hapa? Mimi nilikuja kwako kwa dhumuni moja tu. Unipe msaada. Na yote hayo ni kwa sababu kuna baadhi ya dawa ulinipa zimenisaidia. Nilikuja hapo kwa dhumuni dawa ya mvuto. Na kweli kile kigusa kitu kimo. Nimekuta na majanga hususan dawa yako unipa majanga amenipata mganga. We, shika adabu yako. Nimekunyamazia sana, usinitukane. Tavuka mpaka sasa. We shida nini? Shida yako nini? Nashukuru jinsi yangu imerudi. Sasa. Lakini mganga, mimi sio kuwa na ujauzito. Nilikuja hapo kwa nia wewe unirudishie jinsi yangu, sio unipe mimba. Na ishije mwanaume na mimba hiyo. Awe nama, mtoto liutaka. Sasa sikia. Hivyo Niko na akili wewe. Una akili? Sikia mama. Nani mama yako mjinga wewe? Ni mama yako wewe? Sikia, mambo yasiwe mengi. Mimi mwenyewe sina mtoto. Sikuweza kubahatika kupata mtoto, imekuwa kama bahati. Nisikilize wewe. Nisikilize kwa makini. Jambo ambalo nitakalo kufanyia kwa uzalishaji uliofanya kwangu, jambo nitakalo kufanyia utakuja kujuta kwenye maisha yako. Kidume sio heshima, waliachwa. Moyo umejaa leso waliobeba, lakini anapigania nafsi yake kwa urahisi. Kumbe wanawake mshika ujauzito ni tabu sana. Kwani hujui? Nimejulia wapi? Yaani huu muda mchache naanza kuona hichi kiumbe tumboni kinanipelekesha japo hakijakuwa. Hivi mwanaume anatembea na kula ndimu. Mimi kweli? Kula ndizi zako. Mimi mwanaume nakula ndizi. Kula ndizi. Mimi mwanaume nakula ndimu. Mimi kula ndimu. Kama ni mimba hapa nilipelekesha. Na yote ametaka ule mshenzi. Na tarehe siku hiyo tutakwenda kujifungua. Mbaya.
Asata kunibembeleza bana hivi kwa hivi. Nione huruma. Mimi kabisa nilienda pale hospitalini bana eti baba Kijacho kaja kujifungua. Kweli? Awena huyo mama Kija huyo mtunze wanangu. Wewe mshezi? Nani mama Kija? Wewe mwanza kujisahau wewe mbwa. Mwanza kujisahau wewe. Mama Kijacho. Mama Kija, kwanza nafurahi sana. Unakamua ndimu kama kawaida. Nazidi kunawili. Na najua litatoka dume humo. Ndalilisisha vikoba. Niwape faida wengine. Awena ma. Sikiliza wewe mjinga. Naomba utoke hapa. Kabla sikufanya kitu kibaya. Awi. Ondoka basi karibu sura yako. Ondoka. Kaje kujuju. Mjinga ananipa mawazo. Anafanya kabisa akili yangu inaongea kabisa. Hata kama Kijacho anavyomchukia, tasingefanya upumbavu. Uzuri kidume huja mwenyewe, ukizingatiwa ndani hakuna kuteleza. Hata ulimwengu ukijua unavumilia, kidume huna sawa giza likiingia. Oh, kidume sio heshima waliachwa. Vipi? Kulikoni? Mbona wewe una ndimu, huyu ana ndizi, sielewi. Kuna usalama kweli? Shemeji, usalama hakuna. Hapa sio kwema. Kivipi yani majanga? Nadhani ulinielekeza jambo la kufanya. Ndio. Ina mganga. Nikubaliana na kile ambacho tukifanya. Sio mchezo, ilikuwa ni bado ndo mara ya kwanza au alifanya makusudi? Kivipi? Kwani kafanya nini? Mimi hapa nilipo ni mjamzito. Sasa huyo kakosea. Kwa sababu mimi tebo langu niloliweka, kilichokuwa kinatakiwa pale ni mtu achovye tu na kuacha. Tebo linakuwa lishatoka. Sasa yeye kama kaendelea, kaendekeza njaa, kala na ugali akamaliza na mboga yenyewe akakomba, amekosea sana. Basi kama kuna uwezekano utatua, shemeji ungeifanya muda huu, maana nafsi yangu pana shemeji inadhalilika mimi. Tebo hilo lilitaka achovye tu. Kitendo cha kuchovya kila kitu kingekuwa sawa. Lakini mpaka kafikia hatua hiyo, hapana, huyu kazamilia ubaya. Anataka kunikomoa. Huyu kataka kukukomoa, na hii vita sio ya kwako. Hii kaileta hadi kwetu. Kaleta baya lela, nitamlipa mabaya alfu lela. Kivuli wakasahau roho, kidume anatembea njiani na maumivu mno. Hakuna aliyejua mateso aliyobeba, lakini Awe, karibu kijana, usiondoke, nimeshafika. Awena ma, kaa chini tuongee. Awena ma, ashukujukujukuju, akajukujukuju. Hey mama, ambie kijana, kuna shida? Mganga, Naam. mimi nimekuja kwako, naomba unisaidie kitu kimoja. Nahitaji umrudishe rafiki yangu katika hali yake ya zamani, sababu hawezi kuishi katika hali ile, hali ya kuwa unajua kabisa yule ni mtoto wa kiume. Sikiliza kijana, mimi mwenyewe nimefurahi sana kujijua na mimi mwanaume lijali niliyekamilika, hasa kumpatia mimba yule kijana. Nafurahia sana, hivi karibuni naitwa baba, nalisisha vikoba kwa jembe na yanatoka mawili mle pacha. Uchawi unakuwa umedumu. Kuhusu swala la kumtoa yule, sahau. Mganga, hebu nisikilize. Kwa kitendo ulichokifanya lazima utalipia. I swear. Hauntishi. Mganga ni nani? Mimi mganga mapiano. Ukinichokoza mimi napandisha mizuka. Asante. Juku. Sikiliza kwambie, weka umekuja kwa ubaya hapa, basi utakuwa ni ubaya. Takugeuza kama yule afu nikutie mimba nyingine. Nipige ndege wawili kwa jiwe hili moja. Mganga, sasa chagua. Mganga, sasa basi mimi naondoka,
lakini nitahakikisha hili ulilofanya lazima ulipie, ili iwe fundisho kwa waganga wajinga kama nyinyi. Waliona kivuli wakasahau roho, kidume anatembea njiani na maumivu mno, hakuna aliyejua mateso waliyobeba. Umekuja muda sahihi sasa. Kwanza tiba yetu. Yesu akufanyia ubaya akaona. Mose ndamwele kaichabu jiji mga kumela mahembe alo kibona kiloya kisize muno kila mrudia. Saskia, cha kufanya wewe nipatie kidogo tu hapo, naonja kidogo tu na test mitambo kidogo tu, afu tukimaliza na kupea dawa unaenda kumaliza swala lako. Mganga ndo tayari nini? Na mimi nipo sawa. Tuondoke tu. Sikia, wewe ondoka, utarudi baada uchukue dawa. Sasa niondoke vipi nakati sema tumemaliza? Bana ondoka, mambo yashafugana. Waganga wengine wala maajabu yote kujifanya nyoko kibao. Kwenda. Bwana shemeji, unajisikiaje? Kichefuchefu kipo tena? Nikuletee udongo? Shemeji, mpaka basi Sitaki udongo. Sitaki chochote kile. Bana shemeji, kwa mwazi bana, kama unataka udongo nikuchukulie. Shemeji. Asante sana. Hapana bana, kweli unayosema? Naona kabisa sisi chochote tumboni mwangu. Kweli? Kweli shemeji, sisi chochote tumboni mwangu. Asante sana. Shemeji, asante sana. Lakini nguvu yako iko ndani ya nafsi. Simama kidume yenye nuru ya kasi. Uzuri kidume huja mwenyewe. Wewe unatafuta ubaya, wewe ndio kuonyesha puzi. Wewe unanijaribu wewe. Wewe unanifahamu kweli wewe? Vipi baba? Vipi kuhusu nini? Vipi? Shida nini? Unataka ubaya vipi? Mbona povu linakutoka? Wewe si Kemo? Mnajuana? Namjua huyu ni Kemo. Huyu toka nipo mkoani nilikuwa naye, tumetokea kijiji kimoja na tumesoma shule moja. Ni Kemo huyu. Kwani huyu ndo aliyofanya kile kitendo? Yeye huyu. Kemo, wewe ndo umefanya kile kitendo? Sikia ndugu yangu, mwenyewe ni mtu mwema tu, sina baya wote. Kuna kitu kanifanyia, ndio maana mimi kasifanyia huyu. Hapana wewe, kafanya kitu ndugu yangu, ndio maana nikaja kumwambia bana, kiubinadamu tu fanya ufanye, mtolee ndugu yangu. Ganga Zuchu. Umevunja maagano. Umevunja maagano Kemo. Mimi sina cha kukusaidia. Kidume sio heshima.